Haya, baba wewe unakuja usalimie. Maisha ni yangu. Washirika na yangu. Asante sana. Sababu ya heshima na muda, vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo hai. Wa mama mwe. Asante sana, kwanza na apologize kwa hii breach ya protocol leader. Kitu ya pili, Raila atapokuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hakuna kijana yeyote hapa Kambiri, hapa Western, hakuna mama yeyote atakayebebwa kwa wheelbarrow. Hakuna kijana yeyote ataendesha wheelbarrow. Raila akiwa rais, hakuna kijana yeyote ataenda kutafuta kazi, kazi italetwa kwake. Raila atapokuwa rais, hakuna mtoto yeyote ambaye atakosa karo ya shule. Na la mwisho, Raila atapokuwa rais, hakuna mama yeyote atalipa matibabu na kulipa kujifungua. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka Kambiri oye, Tindi Mwale, kuja dakika moja.